Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenya ni Politics. Tafadhali na kuomba piga subscription kama hujaweza kupiga, ili tuweze kusonga kama familia moja. Taifa la Marekani lake Joe Biden kwa mara nyingine wameweza kuwatuma wajumbe wake kuja hapa nchini, ukipenda kwa lugha ya kimombo delegates, ili kuja kuwaongelesha viongozi wa muungano wa Azimio Moja One Kenya pamoja na serikali ya Kenya Kwanza, ili kuruhusu mazungumzo ya kuchapa kazi pamoja. Hatua hii ya kutuma delegates kwa mara ya pili inakuja baada ya mwezi wa tatu taifa hilo lake Joe Biden kuweza kumtuma senator ambaye ni Chris Coons, ambaye aliweza kupatana naye naibu rais Rigathi Gachagua pamoja naye Raila Amolo Odinga, kisha wakaweza kumalizia rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Katika ziara hiyo yake Chris Coons hapa nchini, mpenzi mtazamaji, iliweza mazungumzo yaliweza kutibuka, kwani lengo la Chris Coons lilikuwa kuweza kuwasihi Rigathi Gachagua pamoja naye rais William Samoei Ruto kuchapa kazi pamoja naye Raila Amolo Odinga, kitu ambacho bwana Rigathi Gachagua aliweza kukataa. Hatua ya Marekani, mpenzi mtazamaji wa kituo chako cha Kenyan Politics, kutuma wajumbe wake kuja hapa nchini kuwaelewanisha rais William Samoei Ruto naye Raila Odinga, inakuja baada ya Raila Odinga kutishia kuandaa maandamano ya duru ya pili baada ya mwezi wa Ramadhani kukamilika hapa nchini. Rigathi mnamo siku ya Jumapili tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023 aliweza kufichulia Wakenya kwamba Chris Coons aliweza kumuomba kwamba waweze kumgawia bwana Raila Odinga serikali nusu, kitu ambacho aliweza kukataa, na kuweza kumuuliza je, kipindi ambapo Joe Biden aliweza kuchukua kura za uchaguzi upande wa Marekani na wakaweza kukosana naye rais mstaafu ama rais ambaye aliweza kuondoka mamlakani wa taifa la Marekani ambaye ni Donald Trump, mbona hawakuweza kumuita ili waweze kuchapa kazi pamoja? Bwana Gachagua aliweza kusema kwamba hamna mazungumzo ambayo wataweza kufanya naye bwana Raila Odinga, kitu ambacho kiliweza kufanya bwana Chris Coons kuweza kutoka hapa nchini bila maelewano. Mpenzi mtazamaji, kutokana na chapisho la taifa la Marekani kuweza kuelezea kwamba wameweza kuwatuma wafuasi ama wameweza kuwatuma wajumbe wao kwa mara ya pili kuweza kuleta amani hapa nchini, kuweza kuhakikisha kwamba serikali ya bwana Ruto imeelewana naye bwana Raila Odinga, Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kupitia kwa mitandao wa kijamii. Nikiweza kuangalia maoni ya kwanza, anaitwa kwamba yeye ni Tina Hailu, aliweza kwamba the US government should simply mind their own business and leave poking their long noses all over. No one needs their counsel in anything since all they touch sooner or later gets destroyed. Hayo ni maoni yake Tina Hailu. Alafu maoni mengine, mpenzi mtazamaji, ni kutoka kwa Leopold Vile Orua, aliweza kusema kwamba Gachagua is not of that class whatsoever. Nadhani kwamba alikuwa anarejelea kwamba ile hatua ya Gachagua kuweza kukataa kuzungumza ama kuweza kumkaribisha Raila Odinga kwenye serikali yao. Je, maoni yako mpenzi mtazamaji ni yepi baada ya serikali ya Marekani tena kuweza kutuma wajumbe kuja kuhakikisha kwamba serikali ya bwana Ruto ina shirikiana na bwana Raila Odinga katika kuchapa kazi? Zidi kupiga subscription tafadhali, na rejea mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.